Mba kiongozi wa muungano wa One Kenya Alliance, aliyepia kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, amekanusha madai kuwa wamewasilisha masharti ya kushirikiana na muungano wa Azimio. Kalonzo amesema viongozi wa OKA ni watu wenye maadili ambao hawawezi kuweka masharti ya kushirikiana na wengine. Kiongozi mmoja wa muungano wa OKA, Kalonzo Musyoka, ametetea muungano huo kufuatia madai kuwa umewasilisha masharti ya kushirikiana na muungano wa Azimio. OKA imetoa masharti fulani fulani kabla ya kuungana na Azimio. Unanisikia? Mimi sio mtu wa kutaka chochote kutoka kwa mtu yeyote. Mambo ya serikali ni kunyakua. Uongozi umepeana na Mungu. Kiongozi huyo wa Wiper alisema muungano wa OKA unaendelea kuimarika, huku akikariri kuwa miungano mingine ya kisiasa inapaswa kujiunga na OKA. Sisi tunakaribisha wengine. Wanaotaka tunawakaribisha wajiunge na OKA. Na sio OKA kumeza na mtu yeyote. Kalonzo alitoa wito kwa mkuu wa sheria kuchunguza upya usajili wa makanisa nchini. Akiongea katika kanisa la Redeemed mtaa wa Huruma wakati wa ibada ya Jumapili, Kalonzo alidai sheria hiyo inakiuka haki ya kuabudu kuambatana na katiba ya mwaka 2010. Na kwa hivyo mimi nashangaa afisi ya Registrar General, afisi ya Attorney General, wakili mkuu wa serikali, kama hawajasoma bado katiba. Katiba inasema hata kama unataka kuabudu Mungu ukienda juu chini, it is your constitutional right. Kwa hivyo najiuliza, ni kwa nini bado makanisa wanakatazwa kusajiliwa? Kinara huyo wa Wiper aliwahimiza Wakenya kuwachagua viongozi wenye maadili mema. Khalid Abdullahi, Darubini Wikendi. Na baadhi ya viongozi wa kisiasa wamejitokeza kumtetea Rais Uhuru Kenyatta wakisema yuko huru kumunga mkono mgombeaji yeyote kwenye uchaguzi mkuu ujao. Viongozi hao wamesema kama rais anayeondoka hapaswi kutikiswa na lazima ahakikishe kuwa serikali ijayo inachukua mamlaka bila matatizo yoyote. Sasa wanasema baba amekuwa project ya Uhuru. Namna gani? Na Uhuru Kenyatta, vile Dennis amwambia yeye na Salia Mkenya, hata yeye siku ya kupiga kura ataenda apewe ballot ambaye itakuwa na wagombezi wote, na pia yeye atafanya uchaguzi wake. We don't know each other as religion. We don't know each other as gender. We don't know each other as rich and poor. We know each other as Kenyans, fellow human beings. So as we know, is love. The only thing that President Uhuru owes to all Kenyans is to manage a smooth transition of power from himself to the next president. And for that, President Uhuru Kenyatta must also express himself. Lazima ambie wa Kenya anamanage hiyo mambo namna gani.